kutatuliwa. Simba yuko ndani, kwa hivyo hawezi kuharibika kitu wakati mahali yuko Simba. Simba yuko pale kwa hiyo mambo yatatuliwa. Kwa hivyo tungependa tuwashukuru kwa dhati kutoka ndani ya moyo wetu kwa msimamo mlioonyesha. Mombasa, Mombasa. Sisi tulikuwa hatuna shaka kwamba uamuzi wenu ni wa busara. Kwa hivyo tunataka tuendelee na safari hiyo. Karibu Simba.